Ndugu jambo, leo hii kwa siku mbili tatu nne hivi, leo na Tuesday tutakuwa na kipindi maalum, vipindi ambavyo vimeletwa kwenu na Kenya Human Rights Commission wakishirikiana pamoja na wadhamini Trokea, na tunazungumzia tu masuala ya ugatuzi, masuala ya mwongozo mwema na masuala ya bajeti. Basi swali ambalo tunajiuliza kuu, kumbuka tena nasema ni kipindi speciali leo hii na kesho na Jumanne. Special programs courtesy of Trokea and Kenya Human Rights Commission. Na swali ambalo tunauliza leo, tunauliza je, umuhimu wa ugatuzi, tukiangalia ugatuzi imetuletea manufaa gani, imetufikisha wapi ama imetufanyia nini? Na pia vile vile tutazungumzia masuala ya bajeti, na swali ambalo tunauliza ni je, jamani, kwa ugatuzi, ugatuzi imetuletea manufaa gani? Na pia ugatuzi ni nini? Kwa sababu mara kwa mara tumeona, tumesoma gatuzi mbalimbali, kumekuwa na mgogoro. Basi swali tunauliza je, Kenya, ugatuzi kwetu ina maana gani? Kumbuka kipindi kinaletwa kwenu na shirika la Kenya Human Rights Commission na wakishirikiana na Trokea. Na ninao wageni hapa kwenye studio. Tena nakukumbusha ndugu yangu, hii ni kipindi speciali lisali moja tu, leo, kesho, kesho kutwa na Jumanne. Kipindi vipindi speciali sana. Basi swali ambalo sasa nasema niko na wageni, wacha tuweze tukajua ni kina nani. Nianze na wewe ndugu yangu hapa Chege. Asante sana Jacqueline. Majina yangu ni Chege Dande, kutoka vuguvugu ambalo linaitwa Nairobi Human Rights Network, na tunashirikiana na Kenya Human Rights Commission. Karibu sana bwana Chege, na mwenzako nani? Kwa majina kamili naitwa Mkereketwa Edward Smart, na niko hapa na mwenzangu bwana Chege ili leo tuweze kuzungumzia kuhusu ugatuzi. Karibuni sana, na tumeshukuru mmempata wakati kuja kujumuika nasi. Kumbuka tena ndugu msikilizaji, ni kipindi speciali. Kipindi kimeletwa kwa niaba ya wadhamini Kenya Human Rights wakishirikiana na shirika la Trokea. Moja kwa moja ni kuja kwako bwana Chege. Maana ya ugatuzi, devolution. Devolution ni nini? Ugatuzi kama vile tunavyojua wengi wetu, na kwanza kabisa kwa nini tuongee kwanza mambo ya ugatuzi? Kumbuka hapo mbeleni tulikuwa na serikali kuu ambayo mara mingi ilionekana kufanya kazi zake sana sana hapa Nairobi. Lakini watu wakasema kulingana na katiba mpya ambayo tulipitisha mwaka 2010 ya kwamba walikuwa wanataka ugatuzi. Ugatuzi ni nini? Ugatuzi kwa lugha rahisi na nyepesi ambayo Wanjiko anaweza elewa ni kwamba ni ile hali ya kulete rasilimali karibu na watu, majukumu na nguvu. Hiyo ndio ambayo kwa mkutasari ndio ugatuzi. Ile hali ya kulete rasilimali na rasilimali nguvu ya kuamua ni nini mtakavyofanya na zile rasilimali, na pia majukumu. Hizo majukumu ambazo bwana Chege anasema bwana Smart ni kama zipi? Nafikiri nikiongezea mambo ambayo mwenzangu bwana anasema, inatakikana tuletewe huduma katika kutoka katika serikali kuu na iweze kupelekewa Wanjiko pale mashinani. Huduma ambazo tunaweza kuzungumzia ni kama huduma ya afya, tunazungumzia huduma kama ya agriculture, tunazungumzia huduma ya masomo na zinginezo. Haya ndugu yangu, nataka useme nami kwako maana ya ugatuzi ni nini. Bwana Chege, tukasema ugatuzi, tukasema tunataka serikali ije karibu na Wanjiko. Haya, tukasema na ugatuzi. Lakini basi maana ya ugatuzi, maana ya ugatuzi ni nini? Maana ya ugatuzi kwetu, manufaa, why now? Maana ya ugatuzi haswa kwa mwananchi wa kawaida ni kwanza kabisa mwananchi kuweza kuhusika kwa mambo ya maendeleo na vile rasilimali zinatumika katika mashinani. Wengi wamekuwa na Jack, kama unaweza nikubali, wengi paka wakati huu hawajaweza kuelewa
ugatuzi ni nini. Mm-hmm. Na si wananchi pekeo, paka viongozi. Na inaonekana vizuri jinsi county tofauti zinavyoendesha shughuli. Mm-hmm. Haswa hatukutaka mambo ya ugatuzi ili tuweze kutengeneza maraisi wadogo katika kaunti zetu. Hiyo ilikuwa madhumuni. Madhumuni ilikuwa nini? Madhumuni haswa ilikuwa sisi kama wa Kenya tuweze kuhusika katika mambo ya maendeleo. Na ukiangalia katika katiba yetu kuanzia mwanzo, kuanzia kipengele cha kwanza ambayo kwa lugha ya ungenge wanaita article 1 ni kwamba kitu ya maana ni wananchi kuhusika. Na ukiweza kusoma ukifuatilia utaona kila wakati inazungumzia mambo ya watu kuhusika. So ugatuzi ni ile hali ya wananchi kuweza kuamua jinsi wanavyotaka kuongozwa, ni maendeleo gani wanayotaka na jinsi ya kuendelesha hiyo maendeleo. Na hiyo ndio madhumuni ya ugatuzi, ile hali ya wananchi kuweza kuhusika katika masuala ya maendeleo. Mwananchi kuhusika ina manufaa na pia kukosa kuhusika ina mambo yake pia. Bwana Smart, je, kama sisi kama Wanjiku tumehusika kabisa ama tumehusishwa katika masuala ya ugatuzi? Kama ni vijana wamehusishwa, kama ni kina mama wamehusishwa, kama ni wale wenzetu ambao wana ulemavu kiasi wamehusishwa, je, sauti ya Wanjiku inasikika katika sera katika ugatuzi? Kwa kusema ukweli, ukiangalia katiba ambayo mwenzangu anazungumzia imetupatia vipengele kadhaa ambazo zinatupatia mwelekeo jinsi ambavyo tunatakana tuhusike. Na utapata kwamba sisi huwa tunapenda kukaa katika fence na kuanza kulia sana na kwamba tunadhulumiwa, hatutendewi na huwa tupendi kuhusika. Tunahimiza watu wa kwamba hizi pesa ambazo tunazungumzia ni pesa ambazo ni haki yetu. Na inahitajika kwamba kila mtu aweze kuhusika katika kuweza kuchagua miradi ambayo mzango anasema na katika kuweza kutekeleza vitu kama hivi. Tunasema kwa mfano miradi ambazo zinafanywa katika vijiji vyetu inatakana tuwe tunahusika sisi wote pamoja kuweza kuchagua, kuweza kuziangalia jinsi ambavyo zinaendelea na pia kuweza kuchunguza na kuweza kusema, kwa sababu hawa viongozi ambao tunawachagua ni wafanyikazi wetu. Kwa hivyo tuna sauti kubwa sisi Wanjiku ambao tunatakana tujitekeze na tuweze kuwa mbele, mstari wa mbele. Ndugu yangu, Jackie, kama unaweza nikubali niweze kutia uzito swala ambayo mwenzangu ameweza kusema kuhusiana na mambo ya kuhusika. Tumeona sehemu zingine kama Kiambu County pale wananchi walihisi ya kwamba hawakuhusishwa masuala fulani kama ile watu kuweza kukunenea kuongezewa mambo ya kutoa ushuru. Na wakaenda kotini na koti kaamua ya kwamba kabla serikali yoyote kufanya swala lolote ambao itaweza kuguza wananchi, ni muhimu ya kwamba wale wananchi ambao wanaishi pale na wanafanya kazi pale waweze kuhusika. So hiyo ni kuonyesha kwamba paka koti zetu zinazidi kutia uzito zile nguvu ambazo tumeweza kupewa na katiba yetu ambayo ni watu lazima usike katika swala la maendeleo. Ndugu yangu, kumbuka hii ni kipindi speciali tunaifanya leo, kesho kutwa na Jumanne, na tunazungumzia tu masuala ya ugatuzi. Tunajaribu kuchambua umuhimu wa ugatuzi na kama kweli Wanjiku ameanza kuona manufaa, na vile tutaangalia ama tutaangazia masuala ya bajeti na ugatuzi. Lakini leo cha msingi tunazungumzia ugatuzi na tunauliza, je, wewe kama Mkenya, wewe kama Wanjiku, ugatuzi umekuletea manufaa gani? Sema nami. Nambari yangu ya student 0731889185. Bwana Chege, saa zile tunasema the difference in ugatuzi, tunasema kuna national government na kuna county government. Tofauti ni nini? Ama kuna zinafanana? Tukisema niko katika national government ama niko katika county government, mimi kama Wanjiku kuna tofauti ama bado nitaenda tu kuomba serikali? Tofauti zipo, Jackie, tofauti zipo, na tofauti zenyewe utazipata kwenye katiba. Na katiba inasema haswa inatambua hizi serikali mbili. Inasema kwamba kutakuwa na serikali kuu ambayo kwa lugha ya ungenge inaitwa national government na ile nyingine ambayo ni county government. Inasema kwamba hizi serikali mbili zitafanya vitu
tofauti na zitakuwa na nguvu tofauti, lakini inasisitizisha ya kwamba ni muhimu kwa masuala zingine ziweze kushirikiana na kukuwa na mazungumzo jinsi ya kufanya vitu. Ukitaka kujua tofauti zao haswa, lazima urudi kwa kipengele cha mwisho ambayo ndio tunaita fourth schedule, ambayo inatofautisha majukumu ya kwamba inape national government ambayo ni serikali kuu jukumu fulani, na county government majukumu fulani. Kwa national government, kiongozi wake ni rais ambaye tunamchagua na msaidizi wake ambaye ni deputy president. Serikali ambayo inaangaliwa na national assembly, ambayo kwa zamani tulikuwa naita parliament, lakini sasa hivi kuna national assembly na senate. National assembly, huko ndio president anaangaliwa jinsi anavyotumia rasilimali na vile anachagua watu wake. Kumbuka kwamba president anakubalishwa na katiba kutengeneza cabinet yake, ambayo sasa hivi tunawaita secretary cabinet. Mbeleni kwa ile katiba ya zamani tulikuwa tunawaita cabinet. Ukirudi sasa kwa upande wa county government, county government kuna governor mwenyewe, msaidizi wake ambaye ni deputy, ambao wanachaguliwa mara moja. Yeye pia anakubalishwa kuweza kuenda na kutengeneza ile tunaita executive committee. Ile nayo ni serikali yake ndogo ambayo inaandamana na kama ile ya national government ambayo ni secretary cabinet, lakini hapa tunawaita county committees, ambayo wanaangalia masuala fulani ambayo yanaendelea katika county. Ni kama gani wanaangalia? Kama ile masomo ya kwanza, yani ama ile early child education, wanaangalia mambo ya mahospitali, mambo ya mabarabara zile ziko mashinani, mambo ya agriculture. Hao ndio wanasaidia kuendesha mambo ya serikali kuu. Lakini pia kuna ile county assembly ambao wanasaidia kufanya mambo ya vetting na kuangalia vile jinsi serikali ya county wanaendesha mambo yake. So tofauti ni kwamba moja inaendeshwa na raisi, ingine inaendeshwa na governor, na majukumu ni tofauti kama vile yameweza kuonyeshwa katika katiba fourth schedule. Na kuulizaje Bwana Smart, hizi ambazo hizi kazi ambazo huduma zimeletwa katika county ya elimu ya chekechea, ECD, hospitali, ukulima, ama hali ya kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata chakula tosha, na pia rural roads ama barabara za mashinani, mimi kama Wanjiku, sauti yangu itasikikaje ili kuhakikisha mtoto wangu amepata elimu sawa katika chekechea, nimepata chakula, nikienda hospitali napata matibabu? Sauti yangu ina manufaa gani pale, na ni nini nastahili kufanya? Dada Jackie, nafikiri ile swala ambalo umeleta ni swala nyeti sana. Na sisi kama wananchi ambao tuko pale mashinani, tunaweza kujua kwamba hizi huduma ambazo zimetoka karibu na sisi zina manufaa kwetu sana. Na ni lazima tuhusike katika kuweza kuchagua miradi. Tuna jukumu kubwa kwamba si miradi ambazo zinaletwa, si ati viongozi ambao watakuwa wanatuamulia. Ni sisi ambao tutakuwa tunasema tunataka mradi fulani, na wanapoita mikutano tunaenda, tunajua ni pesa ngapi ambazo zimetumika katika kutengeneza miradi kama hii. Tuna nafasi muhimu ya kuweza kuchagua hizi miradi tunapeleka wapi, sehemu ambayo itatengenezwa. Hawatapeleka mfano hii kitu mbali sana pale tuwezi kufikiwa. Tunataka miradi kama hiyo, hospitali kama inatengenezwa iwe karibu na sisi, kama ni shule iwe karibu na pale tunaweza kuweza kufikia. Na pia tuweke vipengele ambavyo zitaweza kukalia kwamba tunahusishwa katika kuchagua na kutekelezwa kwa miradi hii. Ndugu yangu, nataka useme nami. Nambari yangu ya studio ni 0731889185, 0731889185. Kumbuka hiki ni kipindi speciali, kimeletwa kwa niaba ya wathamini shirika la Kenya Human Rights, pamoja wakishirikiana na Trokia,
wakasema Jackie, wacha tueleze wa Kenya zaidi. Kwa hivyo sema nami, tunazungumzia tu masuala ya ugatuzi. Tena kumbuka nasema ni program specially. Tunataka tu kujuza ama kujaribu kufanya utafiti kujua wa Kenya wapi tunataka na ni nini tunataka, ugatuzi umetuletea nini. Sema nami, kazi kwako, usiji ukasema sauti yako kama Wanjiku imeachwa nje. 0731889185. Kumbuka idhaa ni Radio Omini 88.3 FM. Swala la Wanjiku kuhusika katika masuala ya ugatuzi. Na tunauliza basi, yule Wanjiku amepata fursa? Na tukisema sauti ya Wanjiku isikike, inasikika vizuri ama pale mikutano ikiitishwa inaitishwa usiku inaletwa saa zile Wanjiku hapati nafasi? Na kama Wanjiku hapati nafasi, atafanya nini ndio sauti yake isikike? Naanza na wewe Bwana Chege. Jackie, kumetokea msukosuko katika sehemu tofauti za county, ambapo kumesemekana pande zingine unapata kwamba mkutano unaandaliwa na mnaambiwa siku za mwisho. Na mkiambiwa siku ya mwisho, unapata pengine hiyo mkutano ule kiongozi aliweza kupanga na watu wake, mnadanganywa kuhusiana na saa. Pengine nyinyi mlikuwa mmeambiwa mkutano itakuwa saa 8. Mkifika pale mnaambiwa kwamba mkutano ilianza saa 2 na sisi ni kumaliza tunamaliza. So mnajipata kwamba kunazo mbinu za ujanja, na kama unaweza nikubarisha kutumia lugha niseme mbinu za ukora, ya kwamba ingawa sheria inasurutisha viongozi waweze kuhusisha Wanjiku, wanatumia ujanja ili kuweza kukwepa ile hali ya kuhusisha Wanjiku. Lakini kwa watu wale ambao wanaelewa haki zao, kuna wale wamepeleka hizi masuala kotini na koti imeweza kusimamisha miradi na mipangilio ambayo ijeweza kuhusisha Wanjiku. Tukumbuke siku iliyopita vurugu ambayo iliweza kutokea pande yetu, pande moja hapa ya Makueni, ya kwamba watu wanahisi ya kwamba hawahusishwi na miradi, na pengine miradi ambayo imefanyika ikufanyika kwa njia ambayo inafaa. Wasiwasi wangu ni jinsi ambavyo hiyo swala liliweza kufanywa, ya kwamba kulikuwa na vurugu. Lakini ni muhimu, kuna umuhimu ya kwamba wananchi waweze kuhusika kwa masuala ya maendeleo. Ndugu yangu, kumbuka nataka tupunge tu hewa, tupate wanahabari watujuze zaidi. Na tunarejelea hapa, tunasema jamani, sauti ya Wanjiku. The Catholic Radio for All. Kipindi cha mdahalo wa utawala ni kipindi kinachozungumzia masuala ya mwongozo mwema, sheria zilizopo na miswada. Usione hoja yako kama ni ndogo sana, kwa hivyo usikose kuzungumza. Tungependa wananchi waelimishwe, watu wajuzwe, hata katiba yetu. We always assume people understand the reason for public participation. We cannot assume. Tujaribu kufundisha watu umuhimu wa kuparticipate. Shirika zisizo za serikali zichangie vile zinaweza. Kama Wakenya tulikuwa tunataka ugatuzi kuhakikisha kwamba tumeleta demokrasia na uwajibikaji wa viongozi. Serikali pia iko na wajibu kwa Wakenya kuhakikisha kwamba wametupa huduma vilivyo. Pesa zimekuja kwenye county government, tutumie levels of public participation kuhakikisha kwamba tumezilinda na zimetusaidia. Kutana naye Jacqueline Oparo kila Jumamosi kwenye kikao cha mdahalo wa utawala. Tusikumbuka nasema tu tena, narejelea ni kipindi specially na shirika la Kenya Human Rights Commission wakishirikiana pamoja na Trokea. Na tunauliza jamani, ndio kuna ugatuzi leo kweli, tuna mfumo mpya wa mwongozo, na tunauliza umuhimu
ni gani? Mimi kama Wanjiku, wewe kama Wanjiku, tumepata kunufaika na huu mfumo mpya wa ugatuzi. Kumbuka Kenya tuna mfumo wa ugatuzi na pia kuna ule wa central government pale, national government pale juu. Bado ipo. Lakini kwenye gatuzi tunasema tumeletwa moja, mbili, tatu, hizo huduma zipo. Na nauliza wewe kama hapo ulipo kama Wanjiku, mkazi wa gatuzi hapo ulipo, umefaidika aje na kuletwa kwa huduma ya ECD ama shule za chekechea, ama umefaidika vipi ndugu yangu na hiyo hospitali kufanywa hospitali ya hiyo gatuzi hapo ulipo? Masuala ya ukulima, agriculture, umefaidika vipi? Na pia tunauliza jamani, hapo tumesema pasi na kufunguliwa kwenye gatuzi zetu, pasi na barabara sawa, basi hamna maendeleo. Nauliza je, tangu ugatuzi ule twe mashinani, umeona maendeleo yote? Sema nami kama Wanjiku, sauti ya kumisikika, 0731889185, shirikani la Radio Waumini. Tunapeperusha kwa idhaa ya 88.3 FM. Edward, bado tulikuwa tunaangazia, tunasema devolution iko pale, imeleta moja, mbili, tatu, nne. Mm-hmm. Tumeletewa. Basi tunauliza, kama tumeletewa, haya, manufaa kwetu ni gani? Lakini kabla hujajibu, naona kuna mmoja wetu ambaye anajaribu kutupata. Hebu tusikie anasema nini. Hujambo? Hello, Jackie. Hello. Niko poa. Nani mwenzangu? Mimi Kate kutoka Bulbul Pari. Sema nami Kate. Nasema hivi. Mhm. Enyewe hizo katizi zinafanya kazi. Mhm. Na chini yetu tunaweza waona. Mhm. Wakienda kule kwa mbunge. Mm-hmm. Wajaribu kuonyesha mfano mzuri, lakini sio kuhusiana tete sana. Ndio Kenya yetu iendelee mbele. Mm-hmm. Eh. Asante sana. Asante. All right. Sema nami, anasema tukienda pale wabunge wetu, jamani viongozi wetu, hatutaki kasheshe, tunataka mwongozo ulio na mwelekeo. Hamna kutusiana, hamna kudharauliana. Basi sema nami 0731889185. Wewe kama mkazi hapo ulipo, ugatuzi umeleta manufaa gani? Sauti yako imesikika kama mama, sauti yako imesikika kama baba, sauti ya vijana imesikika. Na jamani, wale jamaa ambao wana ulemavu kiasi, wanaishi na ulemavu, wamepata kufaidika ama bado tuangujia? 0731889185. Kumbuka kipindi speciali kimeletwa kenu na Kenya Human Rights Commission pamoja na Trokea Smart. Difference between devolution and federalism. Ama Chege. Chege wasema wataka kuendelea. Haya basi, sawa Chege, sema. Asante Jackie. Tofauti ya devolution na federalism, ama ile wanaita na Kiswahili majimbo, ni finye sana. Tofauti yake ni finye sana. Lakini kama unaweza nikubarisha, niweze kukumbusha wananchi wa Kenya kwamba wakati tulipopata uhuru mwaka wa 1963, tulikuwa na ile tulikuwa tunaita majimbo, ambayo kwa lugha ya kizungu ni federalism. Ya kwamba tulikuwa na majimbo tofauti, viongozo na wananchi tofauti. Lakini hapo baadaye tuliweza kumaliza huo mfumo na tukaleta mfumo wa central government, yani serikali kuu ikiwa moja bila hiyo mambo ya majimbo. Tofauti ya devolution na federalism, kama vile nimekuambia, ni finye. Lakini tofauti ni kwamba ukiangalia kwamba mambo ya devolution ile kulete rasilimali, nguvu na majukumu katika vitengo vidogo vidogo vya serikali, ama ile wanaita subnational, na ndio umeona ndio tuko na 47 counties. Wewe ukiangalia mambo ya federalism ni kama ile ina mfumo inatumika pande ya Amerika, ya kwamba ukiangalia Amerika kuna hizo state tofauti, kuna New York, kuna kina Texas. Na vile huo mfumo inaendelea ni kwamba hizo serikali za
ya majimbo zina nguvu sana ya kuamua masuala yao, tofauti sana na ile serikali kuu ya kwamba utapata mahali tuseme kama New York, state ya New York imetofautiana na masuala fulani kuhusiana na serikali kuu, na serikali kuu haiwezi ingilia hiyo mambo. Ingine ni mfano mwingine ni kama Nigeria. Ukiangalia Nigeria wako na hizo mambo ya majimbo, na kwamba tumesikia kwamba pande zingine za majimbo yao wanataka kukua pia na pesa zao, wanataka kuanzisha currency yao. So tofauti ni kwamba moja iko na nguvu zaidi kuliko nyingine. Hiyo tu ndio tofauti finye sana. Nimekuambia tofauti ni finye sana. Haya basi, kumbuka pia tunasema kuwa serikali ya ugatuzi lazima ifanye mambo sambamba na serikali kuu. Kwa mfano wakitaka kufanya jambo fulani, lazima serikali kupia ijue. Ndiposa pia kuna wale ambao wameletwa kwenye ugatuzi ambao pia wanapatia ripoti serikali kuu. Kwa hivyo hatuwezi kusema gatuzi langu ni leto, sisi hatutaki kuhusiana na serikali kuu. Hapana jamani. Basi ndugu yangu, wewe kama Mkenya, ugatuzi umekuletea manufaa gani? Tangu tuanze kusema tuna gatuzi 47, yako ikiwa moja wepo hapo kati ya 47, umefaidika vipi? Sema nami 0731889185. Kumbuka kipindi ni speciali sana leo, kesho kutwa na Jumanne. Aya, naona kuna yule ambaye ananitafuta, wacha tusikie anasema vipi. Hai mwe, ujambo? Sijati tena. Mimi nataka kuuliza wageni wako kwa studio. Mimi na mgeni wa Tesla kaa kama wanisangu wa Juma Senator. Kazi nzuri, wanisie mfano mzuri. Ile wao wanaweza fanya kazi. Bila kutukiana maneno, kwa sababu wanapofanya hivyo wanajikozisha heshima hata kusema kitu ifanyike. There is no way to kuja kufanya itakuja kufanyika vizuri, na kauli zingine mazingira zimeanguka. Hakuna barabara, na kijana walikuwa wanaonyesha na huko Nakuru ile barabara zimeharibika. So mimi nawaambia, na mimi ni kuwauliza, at least wajaribu kuonyesha mfano mzuri, na kama ni mambo wanajaribu kufanya, wafanye wakiwa pamoja, kuzuri uzuri wa majimbo. Asante sana. Haya, huyu anasema jamani, wa viongozi wetu wataketi vipi pamoja waweze wakasuluhisha. Kumbuka nikiwaarifu tu Smart na Chege, kuna wakati viongozi wetu walese, na wao usema mara kwa mara kuwa sisi tu ndio nyinyi. Tukirushia na viti, ni nyinyi mnarushia na viti. Kwa sababu hiyo inaashiria kuwa yale matendo wanafanya ni sisi. Na swali tunauliza, ni vipi hao ambao tumewapa majukumu wanaweza kukaa pale bila kurushia na viti na walete mwongozo mwema? Bwana Smart, nafikiri tukichukua mwelekeo kutoa katiba yetu, utapata kwamba kuna vipengele ambavyo vinatupatia mwelekeo kuhusu uongozi na maadili. Tunapochagua viongozi katika sehemu zetu zote za uongozi, tunafaa tuchague viongozi ambao wako na heshima, viongozi ambao wako na hekima, viongozi ambao wako na utu, tuseme kwa mfano. Tunapowachagua kwenda kutudumia katika hizo shughuli tofauti, tunatarajia kwamba watupatie mwelekeo na wao viongozi wawe mfano mwema kwetu sisi wote. Na kwamba pia tunataka waajibike. Tunapowapatia hizi majukumu, ni kama kibarua ambao tunawapatia, na tunatarajia sana waweze kuwajibika kwa jinsi ambavyo inavyofanya, sababu hata mshahara ambazo wanapata inatoka katika shehena ya umma. Kwa hivyo ni muhimu sana waajibike, ni muhimu sana wawe na kama viongozi, na watupatie nguzo mzuri katika society. Kutilia tu mkazo chenye mwenzangu Smart amesema, turudi katika katiba yetu na itatupa mwongozo. Ukiangalia chapter 6 ya katiba yetu, inatuonyesha mambo ya leadership na integrity. Inawasurutisha ama inawalazimisha, na hii si mambo ya kuchagua. Inalazimisha viongozi wetu, kwanza kabisa lazima waweze kujibeba na ile hali ya heshima kwa maisha yao ya kibinafsi na maisha yao ya kutuhudumia. Kitu ya pili, lazima vitu ambavyo wanazotenda ziwe ni
vitu ambazo zinalete shima kwa zile ofisi zao. So hizi njia yao kutaka ama kutotaka. Na kwa wale ambao wanakataa, sisi kama wananchi tunalazimishwa pia na katiba ya kwamba lazima tuweze kwenda kotini na tuombe koti ifanye kazi yake ya kuwasurutisha wabadilishe ama waweze kuacha majukumu yao ofisini. Na ukumbuke ya kwamba mimi na wewe tuna majukumu kulingana na katiba. Katiba inatuambia ya kwamba kila Mkenya ana jukumu ya kuilinda, kuitetea katiba yetu. Na katiba inatoa mwongozo vile viongozi wetu wanafaa kujibeba. Na ndio hatutaki kuona zile picha tunapata kwenye runinga vile viongozi wetu wanatupiana maneno na wengine pia hata kutumia nguvu kuumiza wananchi. Ndugu yangu, nataka nisikie ujumbe wako. Kumbuka kipindi ni speciali sana, leo, kesho, kesho kutwa na Jumanne. Na tunauliza jamani, tumekuwa na ugatuzi, umetuletea umuhimu gani na mbona tuzungumzie masuala ya ugatuzi kiundani? Tunataka tuangazie ndio tujue kama tuko kwenye mwelekeo ambao sisi kama Wakenya tunataka utuletee manufaa ama bado hatujafikia pale. Ninaye mmoja ambaye ameniandikia ujumbe mfupi. Nambari ya ujumbe mfupi ni 22669. Anasema waumini, hujambo Jaki na wageni wetu studio. Mimi kama Wanjiko napaswa kushtaki jambo lolote lenye halinifurahishi kwa chief. Akauliza niende kwa chief. Kama kwa mfano nasema kama naona ujanja fulani ama ukora wa mikutano yanasema ni Fidelima, basi nauliza tumezoea kwenda kwa chief, je, Smart na Chege kwenda kwa chief ni sawa, ama kama nitaenda kotini, nitaenda kwa polisi niseme hapa naona shida, nitafanyaje? Nashukuru huyo msikizaji ambaye ametuma ujumbe mfupi. Kwanza kabisa kwenda kwa chief ni vyema kama unaweza endea kiongozi yule yako karibu. Lakini ukiangalia katiba katika ile tunaita bill of right ama nini, kipengele ambayo inahusiana na haki ya kibinadamu, inatupa Mkenya yoyote haki ya kupeleka kesi yoyote ambayo inakuhusu wewe, ambayo inakiuka haki yako ama inakiuka haki ya mtu mwingine, inaweza kuwa hata sio wewe binafsi. Na ilisurutisha chief justice mkuu wa sheria mkuu wa koti zetu Willy Mutunga akuja na utaratibu. Na Mutunga nakumbuka vizuri alikuja na utaratibu ya kwamba sio lazima uweze kuwa msomi, unaweza iandika tu kienyeji kama barua ama unaweza enda kotini na uiseme na mdomo ya kwamba kesi kama hizo haufai kulipa pesa yote. Hizo ni kesi ambazo zimesemekana ni kesi za bure, zile zinahusiana na haki ya umma. So tuseme kama msikilizaji aliona kwamba haki yake ya kuhusika iliweza kukiukiwa, anaweza enda kotini, koti ambayo iko karibu na yeye. Yeye anaweza amua kujiwakilisha ama anaweza amua mmoja wao, ule anaweza ongea bila kuogopa kotini. Kumbuka kwamba sio lazima ujue sheria sana uweze kuongea kuhusu haki zako kuhusiana na hizi haki. Koti imesurutishwa kwamba itoe mambo ya technicality. So sio lazima uprepare zile documents zile wanasheria wanazitumia. So unaweza enda tu kienyeji uandike barua hata kama sio lugha, kwa ile lugha unaelewa, whether ni Kiswahili, whether ni Kiluya, Kijaruo, Kikuyu, Kikamba, lugha yote ambayo unaweza, alafu upeleke kotini. Hapo hapo koti inalazimishwa lazima iweze kusikiza, na kama kuna kesi lazima hiyo kesi iendelee. Kwa hivyo hakuna ribia pesa yote ambayo utaweza kulipishwa. Na je, kama kuna yule ambaye tayari ameanza kuitisha pesa, kuna vile anaweza kusema kuna kipenge kinaniambia Jaki hivi, kwa sababu tunajua pia tukiangalia masuala ya kujua kusoma na kuandika, kuna wale wa Kenya wenzetu ambao wengi bado wameathirika na wajui kusoma na kuandika. Je, mimi kama Mkenya ambaye sijui kusoma, sijui kuandika, bado sauti yangu itasikika, Bwana Smart? Nafikiri nikiongezea namba ambalo mwenzangu ameweza kusema, inategemea ni kesi ina gani. Ikiwa ni kesi ambayo kuseme kama kwa mfano ni huduma ambayo inahusu community, hujuma ambayo ina watu wengi, itakuwa ni vizuri ya kwamba uweze kuunganisha watu muwe wengi, mtengeneze barua vile mwenzangu amesema, alafu mchagua wakilishi. Na pia tunasema kwamba mtu kama pia hana masomo,
hii katiba inatupatia haki sisi wote kutokana na ulemavu, kutokana na kukosa kujua. Tunaweza tu kuungana na kuweza kupeleka kesi pahali ambapo tutapata msaada. Nambari yangu ya studio ndugu yangu ni 0731889185. Narudia nambari yangu ya studio ni 0731889185. Kumbuka kipindi ni kipindi speciali sana ambacho tunasema leo tunazungumzia masuala ya ugatuzi, kesho ni ugatuzi, kesho kutwa tunaangalia bajeti katika magatuzi. Na tunasema ni kipindi speciali kimeletwa kwenu kwa hisani ya Kenya Human Rights Commission wakishirikiana na Trokia. Tunauliza manufaa ya ugatuzi kwangu kama Jaki, wewe hapo ulipo, manufaa ya ugatuzi ni gani? Blessed Javo, asante sana, nasema ugatuzi ni muhimu iwapo utaongozwa na kutekelezwa ipasavyo. Kwa hivi sasa bado ugatuzi haujafika maazimio yake, na sauti ya Wanjiko haijatiliwa maanani. Ni kama kupigia mbuzi gitaa acheze. Aya, basi hiyo ni Blessed Ajavo. Kumbuka ndugu yangu, naweza kuwasiliana na nami kwa kupitia mtandao wetu wa Radio Waamini Facebook, au niandikie ujumbe mfupi kwa 662669, au pia waweza kunipigia simu moja kwa moja hapa studio ambayo nambari ni 0731889185. Mbona sauti ya Wanjiko haijasikika? Nafikiri nikiweza kuchangia hapo. Tunapata kwamba sisi ambayo ni kama Wanjiko ambao tunaishi kule mashinani, tunapata changamoto kadhaa. Kwa mfano, tunapata kwamba wanapoandika barua sisi za sisi kwenda mkutano, maybe kuna wakati huwa wanatumia lugha ambao huwa tuelewi. Kuna wakati pia mkutano zinaitwa na watu wachache, na pia kuna wakati sisi ambao tunakuwa na uoga kwenda kuchangia katika mikutano kama hizi. Sasa miradi zinapitishwa ama zinapangwa na sisi hatuhusishwi ama hatusiki, sababu hatutaki kupata information. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri sana kama sisi ambao tuko mashinani, wakati tunapopata information yoyote ya kwenda katika mikutano, itakuwa ni vizuri kwamba kwenda kwa hizi mikutano na kuzungumza ili uweze kusikika, na pia tuweze kufuata miradi zote, kwa sababu hizi miradi ziko na stages. Kuna wakati tunapanga, kuna wakati wa kutekeleza, na kuna wakati ya maazimio. Itakuwa ni vizuri katika sote tukiweza kuhusika katika hizi mikutano zote na kuweza kuchunguza miradi zetu zile ambazo ziko katika vijiji, na pia kama kuna shida ni vizuri kulalamika. Je, Bwana Chege, hizi mikutano huwa zinaitishwa wakati mimi kama mama naweza fika pale? Kwa sababu pengine huenda sauti ya Wanjiko haisikiki kwa sababu mikutano inaitishwa wakati mama anataka kwenda kutafutia jamii yake chakula. Alafu naniambia niende mkutano ili hali jamii yangu sijafua, sijafanya hivi. Hiyo ni utata ambao umeweza kuonekana katika swala ambalo linahusiana na mambo ya watu kusika. Ya kwamba unapata hii mikutano inakuja wakati mara mingi unafaa kuwa unashughulikia jamii yako, sababu katika ile hali ya maisha kila siku lazima jamii yako iweze kukula na kukunywa. So unapata hiyo ndio utata ambao unapatikana, kwamba mara mingi hiyo mikutano inafanyika wakati unafaa kuwa na majukumu ya kutafutia riziki familia yako. Lakini pia sisi kama wananchi tunafaa pia tupange na tupendekeze zile siku, sababu si viongozi wanafaa kuja na siku. Sisi pia tunafaa kuhusishwa zile siku ambazo sisi tunaweza patikana kama wananchi tuweze kuhusika. So hiyo ndio swala la maana, ya kwamba lazima tutafute kila mbinu ya kuanza, tuseme kama tunapatikana Jumamosi asubuhi, tunafaa tupendekeze siku ambazo ambazo tunapatikana. Lakini kubadilisha niseme hivi Jaki, kuna kesi ambayo imepelekwa kotini na koti imesema kwamba sababu wengine walisema kwamba waliulizwa kama waliweza kueleza wananchi kuhusiana na mikutano, wakasema kwamba walikuwa wameandika hiyo mambo katika kwa magazeti. Sijui wengi ni wangapi wetu wanaweza kununua gazeti kila siku, na nafikiria kuhusiana nyanyangu ambaye
anaishi ama anti yangu ambaye anaishi huko mashinani, sijui mara ngapi anapata gazeti. So ilikasemekana ya kwamba lazima ile mbinu ambayo imetumika iwe ni rahisi, ya kwamba lazima hiyo ujumbe iwekwe katika mashule, iwekwe katika makanisa, iwekwe katika masoko, iwekwe katika zile social hall, na iwekwe kwa mahali machifu, sababu huko mashinani sana sana bado wanaamini machifu. Iwekwe mahali machifu wanapatika, na pia wameambiwa waweke katika bus station, ya kwamba ukishuka nyumbani Jackie ukielekea kwako unaweza pata ujumbe ya kwamba tarehe fulani saa fulani kutakuwa na mkutano. Ndiposa isiwe ni ya mkutano ya wasomi na wale wenye rasilimali. So wakaambiwa sio lazima ikuwe tu kwenye magazeti, lakini iwe sehemu zingine tofauti, Jackie. Sema nami ndugu yangu 0731889185. Kwako wewe umepata manufaa yote, sauti yako imepata kusikika, ama bado hata hujui waenda wapi, waelekea wapi, ama pengine wasema wacha wao ambao wamependa kupiga kelele waendelee, sema nami, kwa sababu vitu chungu mzima lazima tufanye. Bwana Smart, kuna mambo ambayo mara kwa mara yanaibuka, tunasema the middle class, hao ambao wako hapa katikati, sauti yako hasikiki, hawataki kuhusishwa. Kuna yule kweli angependa kuhusishwa, lakini hangeweza kufika pale kwa sababu pengine anakimbia angalau apate riziki. Maisha imekuwa ya hali ya juu sana, ya gharama sana. Na kuna yule ambaye anaweza fika pale, lakini akikuja anasema mimi yenu siyataki. Yeye tutamletaje ndiposa ajue kumba kama anaishi katika hilo gatuzi? Ni jukumu lake na jukumu ambalo amepewa na katiba yetu. Afike pale, mawazo yake pia iweze kasikika, ili tutengeneze sheria ambazo kwetu kama sisi tutaridhi watoto wetu, sheria nzuri. Nafikiri taja neno la muhimu sana. Mara kwa mara tunapoona mkutano zikiitwa, utaenda upate ya kwamba watu ambao wanahudhuria pale ni wamama sana, na zingine wale ambao wanafanya kazi tofauti tofauti, au watu ambao wanasema ni middle class, watu ambao wamesoma na masomo madogo au masomo katikati ya wastani, huwa wapendi kuhudhuria mikutano, huwa wapendi kuchangia, na inakuwa kwamba mambo hao ndio wanafaa wale kama mwangaza, sababu wana ujuzi, wanajua kusoma. Ikiwa atahudhuria mikutano, utapata kwamba mikutano ambayo itachukua mwelekeo tofauti. Kwa hivyo tunahimiza, ni muhimu sana wakati tunasema, tunapozungumza kuhusu hizi mipango za maendeleo, tujue kwamba hizi pesa ni zetu. Tunapopata shida, tunapata shida sisi wote. Itakuwa vizuri kama tutaweza kujitokeza wote katika mikutano na kuweza kujadiliana na kuweza kusoma hizi barua na kuelezea nyanyangu ile pale nyumbani. Kama kuna, kwa mfano, tunaona kwamba kila county inatakana iwe na website, na si watu wote watakotenda kwa website. Sisi ambao tunajua kusoma internet, itakuwa vizuri kwamba tunaweza kuweza kupata hizi nakala, kuzisoma na kuweza kuelezea wenzetu. Na itakuwa vizuri kama tutaweza kusaidiana pamoja, iwe siwe ni ati shida za zile zipo kwa kijiji ni shida za Wanjiko. Shida ni za watu wote, tusaidiane sisi wote, mambo yatakuwa mazuri, tutaweza kushika viongozi wetu na waweze kuwajibika zaidi. Jack nafurahi sana ukileta hii swala la middle class, ama watu wale ambao wana uwezo wa kadri. Nataka kukumbusha wa Kenya ya kwamba wakati watu walikuwa wanasukuma mambo ya vyama vingi miaka ya 90, watu ambao walihusika sana na kusukuma hayo maswala walikuwa ni middle class. Walikuwa nani? Kulikuwa na mawakili, viongozi wa kanisa ambao waliweza kuleta Wakenya pamoja. Umuhimu wa watu wale ambao tunaita middle class ni vitu mbili, ya kwamba wana elimu. Kitu ya pili, wana rasilimali kidogo ambao wanaweza tumia na kuweza kulete wananchi pamoja. Nitakumbusha kiongozi ambaye anasifika sana kule Amerika, ambaye anajulikana kama Martin Luther King Jr. Wakati alipoanza mambo ya vuguvugu na kutetea haki ya Afrika kule Amerika, kuna wakati alilia sana, akasema kwamba hii safari yetu inachukua muda sana. Na inachukua muda kwa nini? Sababu middle class wanachukua muda sana kutujoin. Na wakati waliweza kuwa join after kuwaomba, ndio tulianza kuona mabadiliko
kuhusiana na hiyo vuguvugu yao ya kutetea haki ya Waafrika weusi Amerika. Mm-hmm. Sisi tangu 19 baada ya vyama vingi kuja na tukaimba, watu wakaimba ya kwamba Moi lazima aende. Mm-hmm. Sijui pia wao nini middle class waliamua kwenda na kupumzika na mzee Moi. So hiyo sijui, pengine tutaweza kujua hapo baadaye. Mm-hmm. Lakini kumbuka pia tukirudi katika Philippines, wakati kanisa iliweza kuleta mabadiliko na kuondoa serikali ambayo ilikuwa ni ya kimla, ya kwamba pia middle class walihusika kwa njia moja ama nyingine kuleta rasilimali na kuongoza na kuleta watu pamoja, na hakuna damu ambayo iliweza kumwagika Philippines. Ilikuwa ni kubadilisha serikali bila hata vita yoyote, na hiyo ndio umuhimu wa middle class. So mimi nazidi kuamini kabla kizazi changu kiweze kulaumiwa kwamba wakati wetu watu kuweza kufanya kitu, watu ambao ni middle class tuweza kuja na kutoa mwongozo katika maendeleo ya nchi yetu. Nakumbuka nchi yoyote huipotei sababu viongozi ni wabaya, lakini sababu middle class wamekataa kusika na kuongoza jinsi maswala ambayo yanaweza fanyika. So tusitete sana kuhusu viongozi. Wacha tuangalie pia sisi kama middle class wamefanya nini. Asante Jackie. Mm-hmm. Ndugu yangu wewe hapo ulipo wafanya nini? 0731889185 ama wewe ama mimi hapa ndio tunasema hebu tuangalie. Tunakaa kule nyuma alafu tunasema wacha tuone watafika wapi basi. Haya, kuna nani mwenzangu naona Salio Bura anasema hivi, hujambo Jackie na Mageni. Ugatuzi ni mtoto tuliomzaa mwaka 2013. Please tuache aote meno, atambae, asimame, atembee, kisha atakimbia vyema. Kila chema, kitu chema huja mosmos yawa. Patience space, bora tu tusile chakula cha mtoto. Ugatuzi njaa hapo itamuua basi. Majaliwa. Good debate, insight, Jackie. Asante sana. Tunakimbiza ugatuzi. Our expectations kama Kenyans, is it too high? Is it that, is it mixed? Tuko wapi? Ile shida nakubaliana na Sari hapa. Ile shida ambayo pengine sazile tulikuwa tunapitisha katiba, wengi wetu pia viongozi hatukuweza kuweza kujua ugatuzi itarete nini na uzito wake ni upi. Nadhani tuliwekea wananchi matumaini ya kwamba tukipitisha katiba alafu tulete mambo ya ugatuzi asubuhi kila kitu itakuwa imebadilika. Nitakupa mfano. Chukua mfano kama nchi ambazo ziliweza kuanzisha ugatuzi hapo zamani, nchi kama ya UK na nchi ya India, ya kwamba polepole kila siku wamekuwa kisukuma hii mambo ya ugatuzi, na imekuwa ni masomo. Na kwa hizo miaka zote wamesema hata hao hawajaweza kuhisi ile wangesema kweli ugatuzi tumeweza kuhisi vile ambavyo tungetaka. Mfano ni kwamba unakumbuka siku ambazo zimepita kulikuwa na mambo ya UK, mambo ya referendum ya kwamba Scottish walikuwa wanataka kujiondoa kuwa moja ya UK, United Kingdom. Na swala ni kwamba ingawa walikuwa na ugatuzi, hawakuhisi ya kwamba ile ugatuzi ilikuwa inawapa nguvu zaidi. Jackie, kitu ambayo wananchi hawajajua ya kwamba sisi ndio nchi ya kwanza kuweza kuleta ugatuzi mara tatu. Ya kwamba za tumeleta ugatuzi ya rasilimali, ya pili ya majukumu, na tatu nguvu. Nchi tofauti, mfano ya UK, unapata ya kwamba wamegatua pengine mambo ya function na resources bado zina nini. Na ndio risikia Prime Minister alisema ya kwamba kwa siku ambazo zinakuja ataweza kupe wale inchi zile zinatengeneza UK majukumu zaidi. So sisi ndio inchi ya kwanza tumetuma hizo function tatu mara moja pap kwa umoja, na ndio unapata ina uzito na ina utata kidogo. Lakini tukiweza kuupa muda
na ule muda unaofaa, kama vile Sali amesema ni mtoto na lazima tukubali ule mtoto aweze kumea kwa siku zake, aweze kuanguka, amke, lakini tukumbuke tusiweze kula chakula yake jaki. Smart, tunakula chakula cha huyu mtoto ugatuzi kwa kuhakikisha kuwa ufisadi umekita kwenye, kwa sababu tumesoma kweli na tumeona ripoti zimetolewa kuwa tumetumia hela zetu vibaya katika gatuzi tofauti tofauti. Tunakula chakula cha huyu mtoto wetu ugatuzi. Lakini kila siku ambapo tunasoma magazeti, tunasikia ripoti ambazo zinavunja moyo sana, viongozi wetu ambao tumewachagua huwa wanachukua rasilimali. Tuseme kwa mfano, watu waliposikia kwamba tunafanya ugatuzi, viongozi wengi waliweza kuandika watu wao kazi, na mishahara zikakuwa ni hali ya juu. Sasa hasa unapata kwamba zile pesa ambazo zinatakana zifanye kitu fulani zote zinaenda katika mishahara, na itakuwa ni vizuri kama tutaweza kuwa na mpangilio. Na sisi kama tunasema, tunapozungumza kuhusu Wanjiko, Wanjiko ni nani? Wanjiko ni mimi na wewe ambao tunasema tuko hapa. Ikiwa kutakuwa na mikutano na tuweze kuhudhuria hizo mikutano, tutaweza kufanya viongozi waajibike. Tutaweza kuuliza maswali, tutaweza kujua pesa ambazo zinapotea ni ngapi, na itakuwa ni vizuri. Na mfano ambao umetumia ni mzuri. Tunasema kwamba wakati nimeona Sali ametumia mfano mzuri, tuseme tunazungumza kuhusu mtoto. Mtoto anapozaliwa pale nyumbani, hawezi kumpatia githeri siku ya kwanza. Hawezi kula, utakuwa unamuumiza. Kwa hivyo ni sisi, itakuwa ni jukumu letu sisi kama Wanjiko pia tuweze kusoma hii katiba. Ni himizo kubwa sana kila mtu aweze kupata nakala ama kopi ya hii katiba, tuweze kusoma kipengele, tujue jinsi ambavyo tunatakana tuhusike katika hizi miradi zote, ili tukiweza kuzungumza. Kama tutajua jambo la watu tunaweza kuzungumzia, itakuwa ni rahisi badala kulia kwa fence. Tuweze kukaa kwa fence, tuingie kwa kiwanja, tuwe kama wachezaji wa mpira na tuhusike katika hizi shughuli zote ambapo, alafu tunajua vile tunasema ni mtoto mdogo, tukimpa muda na tuhusike, atakuwa mkubwa kwa njia ambayo inatakana kifamilia na maadili. Kumbuka ndugu, kipindi ni kipindi speciali sana kwa sababu tumebadilisha ratiba yetu ya kila siku kwa siku tatu nne peke yake, ndipo sasa tuweze kuzungumzia kwa kina masuala ya ugatuzi na jinsi ambavyo tunatengeneza bajeti yetu katika gatuzi tofauti tofauti. Kipindi kimeletwa kwenu na shirika la Kenya Human Rights na wakishirikiana na Trokea. Basi tunasema ndugu, wewe hapo ulipo, ugatuzi manufaa iko ama haiko? 0731889185 au tuwasiliane kwa mtandao wetu wa Facebook au niandike ujumbe mfupi kwa 22669. Simon Wahome na kuna anasema hakuna kitu kimebadilishwa kwangu, gharama ya maisha imepanda, like Nairobi ni chafu. Anasema mwanasa mototo mlango kubwa taksi. Asante sana. Anasema gharama ya maisha imepanda, Nairobi jamani imekuwa chafu zaidi. Haya, kuna yule mwingine pia anasema ni John, nusu John, anasema mambo yamebadilika ndio, lakini kwa uchache sana. As time elapses there will be more that will be done. Asante sana. Sema na Festus Majani, naona ujumbe wako. Kevin Koha na kuona unasema jaki mdahalo mfuti sana. Andrew Musioko unasema jaki kweli tuna tuko pamoja. Pilu Karu unasema tuko pamoja, and then Menas Isaac unasema pia tuko pamoja. Nasema tu ni ndugu yangu, nataka kusikia sauti yako ikiwa sasa tuko katika ule mkondo wa lala salama. Nauliza tena kwako kama ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa hapo ulipo, gatuzi imekusaidia vipi? Tukimalizia kwa haraka, wenzangu, nataka tuangalie tu objective principles and objective of devolution, kipengee cha 174. Tulisema gatuzi tumeileta kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Kuna yale ambayo tuliangalia tukasema tunataka kuhakikisha tumepata moja, mbili, tatu. Our objectives ni nini tulikuwa tunataka kufikia, na kweli tunaweza kufikia, na ama ni nini katiba imetuwekea ambayo tunaweza kufikia pale. Chege Ntanza na wewe. Ukiangalia katika katiba yetu ambayo ni chapter 11 ambayo inaongea kuhusu devolved government, ambayo inapeana object
objectives na principles ya devolution for kidogo. Mm-hmm. Ukiangalia kwanza article 174 mm-hmm. inapeana kadhaa na moja kwamba na ambayo ni muhimu ya kwamba ilikuwa ni kusukuma ama kupromote democratic and accountability exercises of power, ya kwamba ilikuwa ni kusukuma watu waweze kuhusika na kuwe na uwazi kuhusiana na mambo ya vile nguvu inatumika mashinani. Kitu ya pili ilikuwa mambo ya county, ilikuwa ilete mambo ya umoja, ile wanaita national unity, ikitambua ya kwamba tuna utofauti wetu. Kuna vile sisi kama Wakamba tunafanya vitu vyetu, kuna vile sisi kama Wajaruo, Wakikuyu tunafanya vitu vyetu, lakini kuna huo muhimu wa kurudi pamoja. Mm-hmm. Kitu ya tatu ambayo ilikuwa pia ni muhimu ni kwamba sisi kama Wakenya ama sisi kama wananchi tuweze kuhusika na mambo ya ile wanaita self-governance, ya kwamba lazima tusike katika jinsi nguvu inatumika na katika vile mambo yanaamuliwa katika serikali zetu za county na pia serikali kuu. Pia ilikuwa ni kutambua haki ya communities tofauti, vile wanatumia rasilimali zao na pia vile wanajiendesha. Pia ilikuwa ni kulinda na kusukuma haki ya wale ambao ni wachache katika jamii zetu. So hizo ndio baadhi ambazo na ni zaidi ya hizo pengine Smart ataongeza. Mm-hmm. Bwana Smart. Lakini nikiongezea vile Bwana Cheki anasema malengo ya katuzi yalikuwa ni yako sambamba kabisa. Mm-hmm. Unapata kwamba pia kulikuwa ni kustawishisha miradi mm-hmm. ya kijamii na kiuchumi na utoaji wa huduma karibu na zile rahisi kumfikia kila mtu nchini hapa kwetu. Mm-hmm. Alafu kukakua tena na lengo lingine kuhakikisha kuwa kuna ugavi sawa ya rasilimali zote kijamii na kitaifa kote nchini. Mm-hmm. Kukawa tena na lengo lingine kufanikisha ugatuzi na mamlaka ya taasisi zote za serikali, uendeshaji wake wa shughuli na huduma kutoka mji wake wote wa Kenya. Alafu mwisho kabisa tukapata kwamba kulikuwa ni kuhakikisha na kudhibitisha kwamba kuna kuwa na kugawana mamlaka kwa njia iliyo ya usawa. Mm-hmm. Nafikiri ukiangalia yote unapata kwamba katiba ilikuwa na mwelekeo mwema, na kama inaweza kufuatiliwa vizuri tutaweza kusikia uzuri wa ugatuzi. Mm-hmm. Ndugu yangu, kumbuka kipindi ni kipindi special, na nimesema tu ndugu tena nitarejelea kuwa tumebadilisha tu ratiba ya vipindi vyetu ndio posa tuweze kuzungumzia hili swala la ugatuzi kwa siku nne tu. Ni kesho na Jumanne tena tutakuwa pamoja tukizungumzia masuala ya bajeti. Kesho tutakuwa hapa pamoja katika wakati wa shahidi wa amani, tutazungumzia masuala ya ugatuzi tena. Tuangalie wale viongozi ambao tumeweka pale, jamani, wanatupa manufaa, wanaleta manufaa kwetu, wanatufanyia vile tunavyostahili kufanyiwa kama jamii ama bado, na ni vipi tunaweza kusoma yale ambayo makosa tumefanya katika ugatuzi, kutekeleza ugatuzi, na ni vipi tunaweza kurekebisha. Vile vile Jumamosi kwenye kipindi mdahalo wa utawala tutazungumzia mengi sana. Kwa sasa ngoja kwanza kabla tujapunga hewa tutoke studioni tupate ujumbe kutoka kwa wadhamini. Aya basi ndugu, tunasema kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Sisi hapa kwenye studio tunaanza kufunganya virago tutoke. Kumbuka kipindi speciali leo, kesho tutakuwa tunazungumzia tu masuala ya ugatuzi. Na kipindi kimeletwa kwenu kwa niaba ya Kenya Human Rights Commission wakishirikiana na Trokea. Tunasema ndugu, tuzungumze, tuangalie mbona ugatuzi, manufaa gani ugatuzi umeleta. Kwa hivyo sauti yako ndugu yangu kama Wanjiko inastahili isikike barabara. Basi nikifunganya virago na wageni wetu, basi umekuja wakatujuza kabla watoke, si watu wage kwa kutupa maneno ya manufaa moja mbili tatu. Mgeni njoo mwenyeji apone, chege. Tukimalizia basi. Asante Jackie. Mimi kumaliza ni kwamba nakumbusha wasikilizaji ya kwamba kama masuala ya ugatuzi itaweza kutusaidia, itategemea vile tunavyohusika.
kama tutakubali kuhusika basi tutaweza kutambua ama kuona maendeleo ikija kwa njia haraka na kwa njia ambayo tunataka. Kama tutaamua ya kwamba tutaki kuhusika na tunataka tu kubaki kwa nyumba zetu na pengine maofisini na tuweze kusema tu kwa umbali mambo ambayo yanafanyika ambayo hatufurahi, basi pole sana, hii shida itazidi kuandamana na sisi kwa siku ambazo zinazokuja. So kwangu ni kuwaomba ya kwamba devolution in simple terms ni kwamba lazima wananchi waweze kusika ndiposa tuweze kukula yale matunda ambayo ni ya devolution. Na devolution sio mahali pamoja tunaenda, ya kwamba ni safari, na hii safari lazima tuamue kushikana mkono sisi wote kama wananchi na tuweze kwenda mbali. Na kukumbusha viongozi wetu ya kwamba devolution, saa zile tulisema tunataka mambo ya devolution, haikuwa sisi tulikuwa tunataka ya kwamba wale ambao hawapati nguvu huko national government ya kwamba wakuje kupigania nguvu, hapana, hapa mashinani, hapana. Ilikuwa ya kwamba serikali iweze kuja karibu na sisi, na sisi tuweze kuhusishwa na tuweze kuamua jinsi ambavyo tunavyo taka kuendelea. So hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo ningetaka kusema, na nikimaliza kwamba ni vizuri mambo ya accountability iwe, lakini ni vizuri pia sisi kama Wakenya tuweze kuamua ambazo mambo ambayo MCAs wanafanya mambo ya impeachment, tunaita impeachment, ya kwamba tusipoangalia pia ile inaweza tumika vibaya kama tutaweza kuilinda kama wananchi, kuweza kusukuma governors waweze kufanya mambo ambayo andamani na katiba yetu. So ni lazima tuwe macho kama vile wanasema na kizungu, let us be vigilant kabisa. Asante sana. Asante Bwana Suma, tukitumalizia ndio tuseme bye-bye kwa wenzetu. Nashukuru sana wasikilizaji. Hii ni kwa fursa nzuri ambayo tumeweza kushirikiana pamoja. Na nitawapatia mfano very simple. Tukizungumza kuhusu Wanjiko, nafikiri Wanjiko ambaye yako Garissa, Wanjiko ambaye yako Turkana, Wanjiko ambaye yako kule Moyale, hao wote tunasema hii katiba inawahusu. Kwa mfano tunasema unapotoa kidole kimoja kwa mkono unakosa nguvu. Wanjiko, wewe ni kidole kimoja, una haki ya kusema katika hii mambo ya mpangilio katiba, mpangilio miradi. So ni vizuri tuache kukaa kwa fence na kulalamika. Hii katiba ni changa, tuipatie, tuwe na ile moyo ya kuipatia nguvu, tuipatie nguzo ili iweze kusimama. Nafikiri nashukuru sana. Asante sana. Mie kwenye studio sina la ziada, nasema tu ni asante tena na kukumbusha ndugu msikilizaji kwa njia ya heshima sana. Kumbuka hivi ni vipindi specially ambavyo vimeletwa kwenu kupitia Kenya Human Rights Commission wakishirikiana na Trokia. Tunazungumzia masuala ya ugatuzi na masuala ya bajeti. Kesho pia tunazungumzia masuala ya ugatuzi. Tuangalie hawa viongozi wetu ni vipi wametuendeleza. Nimeshukuru sana sana kwa wewe ambaye uliyechangia, wewe ambaye ulikaa pale ukategea ukasikiza juzwa. Asante sana, Mola kubariki. Wageni wetu Bwana Chege tumeshukuru, Bwana Smart tumeshukuru. Kutoka studioni sina la ziada, anasema babae, Mungu akubariki na siku njema.